Amen.
blessed be your name forever. In Jesus' precious name, and somebody shout the loudest amen in Jesus' name. Look around, greet one of the people, please. Greet one of the people, Shalom, to Mother Mugunya. Makari, to Mother Mugunya, Shalom, to Barata, Karina, Juna, La Yesu Christo. And let's see to now, let me to bring you back praise and worship to the Lord. Listen
utamshukuru Bwana. Vile unakaa bila kushukuru ndivyo unaruhusu hali yako iwe ngumu zaidi. Lakini ninatangaza kwa jina la Yesu, wewe na mimi tunaposhukuru leo, hali yako na yangu inaanza kubadilika kwa jina la Yesu. Now, there are which are visible
There are which are not visible. For example, you have the hair, touch your hair, please to me. Iko ama imetoka. Sema Bwana ni asante. Mama kichwa itatoka, amen. If on that hair we have ears, do you have your ears? Touch your ears. Tell the Lord, thank you for my ears. I can hear very well. You have nose. Do you have your nose? You have mouth. However small or big it is, do you have it? Inside the mouth, we have tongue, we have teeth, and we have saliva. Do you have there? Somebody say, thank you, Jesus. Ah, we have. Hello? Nothing. Somebody say, thank you, Jesus. Now you have your hair. And then you come up with a corner. Do like this. Do like this. Show me like this. Like this. Like this. Hello, are you here? Mkono wangu unafanya au umekwama? Mimi bwana asante, mikono yangu inafanya kazi bado. Hallelujah. Nenda kuonyesha kwa nini unafaa uelewe shukrani ni nini. Kwa hiyo mkono iko na palm ambayo ni kitaa. Amen. The palm. Do you have your palm? Show me. Do you have your palm? Is it working? Imekwama. Imekwa jinsi na mtu. Is it working? Somebody say, thank you for my palm. You have fingers. Are they working? You have nails. And I can see some of you have beautiful nails in Jesus' name. When you are with Bakarani, why? It is working. We have the chest, the stomach, the rest, the wrist, and the feet. Praise the Lord. Somebody tell the Lord, thank you for my whooping. Please bring the loudness to the name of Jesus. We have invisible organs. For example, in the mind we have skull. We have mind. Uko na akili. Ni kwaje baba hiyo baba ingima ni akili ya kwa ipe. Iko. Why? Hello? Why are you talking about to in a manisha akili ipo? Somebody say, thank you for right mind. Thank you for sound in mind. Sio kama ni kawaida tunawenda wazimu hii mwaka wamekuwa wengi. Amen. Kuna watu wengi wamekuwa wenda wazimu. Lakini akili yako ina function very well. We have the chest that are lungs. Mapua yako ya mapafu yanafanya kazi. You have your heart. Inafanya kazi. Somebody talk your head and tell the Lord thank you for everything. Do it louder, please. Do it the loudest, please. Say it the loudest, please. Si mtu amekupatia ni Mungu ameiweka pale. Amen. Hakuna pesa umelipa. Pesa haiwezi ikasababisha ikafanye, bali ni Mungu amekusaidia. Listen again. Uko na damu. Amen. Kuna mtu damu imeisha. Hello. Kuna mtu damu yake imeisha. Nikiwaambia you are fearfully and wonderfully. Look at your neighbor for me. Mwambie you are fearfully and you wonderfully made in Jesus' name. That's your personal. You are fearfully and wonderfully. Amen. Inamaanisha you have every vision to thank the Lord. Hauna sababu yoyote ya kutokumwambia Bwana ni asante. Look around your life. Everything is working. Minus wako kuna issue ya pesa, but your things are working. Your body is working. I'm asking a simple question. Kati ya pesa na ujima, nini kubwa kulingana na wewe? Eh? Na yule Mungu amekupatia uzima, anaweza kushinda kukupatia pesa? Ambia mwenzangu hawezi shindwa. Hiyo shida ni kidogo tu. Hiyo hitaji ni kidogo tu. Kwanza hata kushukuru na hiyo mbona haya.
research that I did, scientifically, human beings, someone like me and you, you have to eat 115 beats in a whole day. Are you aware of that one? And if you have 115,000 in 24 hours, are you aware of that? Unajuanga hilo. Now, kuna siku moja niliamua kupata moyo nimeacha kupiga. Hello? Listen, I took time to do, you know, some calculation. I did some calculation. Okay, 115,000 times a whole week, times a whole month, times a whole year, and then I multiply by my years. Now, if I pass me for the billions of heartbeats, now, Baba, you are the joker to repeat your heartbeat. Somebody say, thank you, Jesus. Imagine, hakuna siku moyo uliacha kudunda, inadunda tu. Ukiwa na pesa, ukiwa huna. Ukiwa na shida, ukiwa huna. Baba, Mungu anaachilia. Hiyo ni neema. Tumwambie asante kwa yote umenitendea.